Karibu tena. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameendelea kutetea mkataba wa kutoa baadhi ya majukumu ya kaunti kwa serikali kuu alipofika mbele ya kamati ya seneti kuhusu ugatuzi. Sakaja ameambia kamati hiyo kuwa mkataba huo umefuata taratibu zote na sheria na bado anasimamia Nairobi kama gavana. Maseneta hata hivyo wanamtaka Sakaja awe mwangalifu katika utekelezaji wa mkataba huo, kama anavyotuarifu sasa Stephen Leto. Huku zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya mkataba wa Nairobi na serikali kuu kuanza kutekelezwa, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alifika seneti mapema Alhamisi kuweka paruanja mkataba huo ambao umeipa kaunti ya Nairobi ufadhili wa zaidi ya shilingi bilioni 80. Hofu ya maseneta katika kamati ya ugatuzi ikiwa ni iwapo mkataba huo umechukua majukumu ya kaunti kinyume na sheria, Sakaja akisisitiza ushirikiano wake na serikali kuu ni wa kisheria. And I promised, Chair, as Senator, I also promised as Governor that I would never transfer functions from Nairobi. I said it in the Assembly, I would not transfer. I think Article 187 is a bad provision. Maseneta wakisema ni muhimu sehemu za kisheria zilizo na dosari kwenye mkataba huo zinyoshwe. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akitofautiana kabisa na mkataba huo. Public participation, as I've said, cannot be something that is cosmetic. We must see our views, whatever those views are, reflected in the final document. Please shelve this thing and let us start afresh. We don't see clarity in terms of what the agreement is, in terms of this is what national government will do and this is what county government will do. I am so sure if we implement this as we should, and I'll make sure it is. I am chairing that implementation committee. Everyone will just say tuta, because it will be so clear things will have changed. There is no other solution. There is no shortcut for Nairobi. There is no, I don't know, professor you'll put there, or there is no other way. Gavana Sakaja ameiambia kamati hiyo kuwa seneti inapaswa kusimama kidete kuhakikisha kuwa kaunti zinafaidika na nyongeza ya fedha kama ilivyo kwa katiba. Governor, this agreement has the potential to either build you or completely destroy you. But we have to make it work. In fact, I can't wait for those 14 days so that we have the first meeting, so that we align those projects, so that we bring here supplementary appropriations, so that we get more budget, so that we make Nairobi work. Katika bunge la kaunti ya Nairobi, wenyeji walijitokeza kutoa maoni yao kuhusu mkataba huo. Mimi kitu naweza and I support the document. Tunaomba ya kwamba hizi mambo ya garbage collection ipewe wanarika wetu ambao wako kule mtaani na hawana kazi za kufanya. Nairobi, we don't want petty politics. We want things that should be working. And the only way to make things work is to go administrative way, not political way. Zoezi hili la maoni litaendelea Ijumaa katika maeneo bunge yote 17 jijini Nairobi. Stephen Leto, runinga ya Citizen.